So shehe, we need logistics to move around. Urban gospel imeshikiliwa na Rington kama chairman. Anybody masquerading kama chairman takataka, yani takataka mwambie. Chairman wa gospel ni mmoja Kenya mzima. Anaitwa Rington Apoko. Mimi vitu nimeona Europe bani amefanya, mimi nikaanza kulia machozi, tulilia na suguru, tulilia na 30 minutes. Analia mimi nalia na mwambie tunaona nini zinyo tunaona. We need to revive gospel. Tunatafuta Pastor Nganga. Tunatafuta Pastor Muiru. Tunatafuta nani? Ezekiel? Anaitwa Pastor Ezekiel. Tunatafuta Pastor T. Tutafufua gospel whether you like it or not. Kenya sio inchi ya watu wenye wanakuja wanasema ati oh tunapiga secular. Kenya imewekwa kwa ground ya gospel. Gospel ndio imeanka inchi ya Kenya. Rais wa inchi William Samoei Ruto ambao ni boss wangu, mimi ni chawa wake, anapenda Mungu. Rachel Ruto anapenda Mungu. Deputy President bibi yake ni pastor. Inakuwaje wewe mtu wa kawaida upende Mungu? Na isitoshe, kitu nyenye nauma na inakera ni ya kwamba hii gospel ambayo imekuwa anchored, kuna watoto wamenajisi. Wamenajisi gospel industry. Gospel industry wameiua. Kuna watoto wawili walitoka gospel wakatoka wakaenda na watu. Wakaharibu gospel. Na usiniulize ni nani kwa vile sitajibu. Sasa hivi wangu ni juu sitaki kupigana na local. Sasa hivi mtu yote local akikuja namtokea. Nimeenda international trade. I know. Wewe ni international. Yaani kwa international process tuko international. Kabisa, sisi tuko international. Unapata point? Local imenajisiwa kiwango kiasi kwamba watu wanacheza na gospel, kuna beef ndani ya gospel, kuna vitu. No, nikaambia bani ya Sila ambao ni gospel one Europe ya kwamba tumerudi na mission ya kufufua gospel. Tumeset kikundi ambayo inafufua gospel ni ya kwamba mimi Kasipul parapanda hii nitatumia kwa kuhakikisha kwamba tumefufua gospel. I have nothing to lose. Sina kitu yote ya kulose. Niko na swali hapo. Nina swali kwa hapo. Nimeona unasema ni gospel one Europe. Yeah. Kumaanisha hapa kwetu hapa Kenya hayuko, because mwana pia Guardian yes, Guardian ni gospel one Kenya. So bali gospel ni one Kenya, Guardian Angel gospel one Kenya. Then there's G1. Alafu kuna G1 Europe, ndio tukaweka Europe. Lazima tuheshimu Guardian kama gospel one Kenya. Na lazima tuheshimu Rington kama chairman wa magospel artists Kenya mzima. Unasikia? Nilikuwa nauliza mbona basi kama chairman wa gospel hapa nchini hajafika kwenye hii Europe tour. No, kama in future atakuwa. Mimi tumekaa na Bani. Na Bani akasema, nikaambia Bani lazima ukutane na gatekeepers wenye wameshikilia gospel ya Kenya. Urban gospel imeshikiliwa na Rington kama chairman. Anybody masquerading kama chairman takataka, yani takataka mwambie. Chairman wa gospel ni mmoja Kenya mzima. Anaitwa Rington Apoko. Bani atuambie kama anapenda Rington. Sikiza. Gospel wa Kenya mzima anaweza kuwa na madhaifu na mapungufu. King anaweza kuwa ametoa nguo, tunamfunika nguo. But chairman wa gospel ya Urban ni Rington. Anabaki kuwa Rington. Hakuna mtu mwingine mwenye na masquerade ni chairman. Lakini nasemekana Bani akikuja hapa lazima anyenyekee kwa Rington. Na mimi napeleka Bani kwa nyumba ya Rington. Amkalishe chini, akae naye, kwa sababu hatuwezi kwenda tunafanya tour ya gospel dunia mzima na Rington hayuko. Na very soon tutaoita kama watu wa habari, tunaenda kuona Rington kwake Runda. Kuna watu ambao wameshikilia gospel. Tukianza na mama zetu wa kiroho. Janet Otieno, Ruth Wamuyu, Esther Waome. Umgani? Sarah K. Nani mwingine tena hapo? Wale wa mama ambao wa kiroho wameshika gospel industry. Tunawatafuta. Nilikwambia gospel one Europe tuwatafute. Kwa sababu anawani down don't get keepers. Unapatiwa point? Wachana na huko. Tuko na kina mfalme wa amani, mfalme wa nani anaitwa? Solomon mkubwa. Mkubwa. Movie tunakuanga na IGN bado ni gatekeeper. Evelyn Wanjiru. Wao ni gatekeepers. Lazima tuwatafute. Shari Martin. Nilikwambia tafuta mzee Shari Martin. Ah, watoto wangu wamezaloka wananyonya bado akisikia nilikuwa na rafiki yangu, yeye alikuwa ananyonya huyo. Huyo ndo ameshikilia inchi. Na tutafika kiwango ambapo lazima tusimamishe madharau ya kwamba watu wanatoka kutoka nje, unakuja unatoa hit song mbili, hit song tatu, unaona wewe ndo mkubwa kushinda. Hakuna mtu mkubwa kwa gospel sahi as you speak. Hakuna mtu mwenye ni mkubwa apart from mama mwenye nimetaja. Na wazee wenye nimetaja. Rafton anabaki kuwa baba wa kiroho wa gospel. So watoto wadogo wenye wametoa mangoma 2 3 4 5 to hit song 2 3 wanataka kusumbua watu, wanasema wao sio watu. Na nimesema na nikaambia Dr. Eddie tusi compete. Ati kuna mtu ni star, Kenya tena star. Star kitu gani?
Wewe kama ni star na bado unapeleka gari penye unapimiwa na bulb na mjaluo na anaasha nini bulb na waka tupale penye kuna makosa. Uko star. Just a stadium tujue ni star. Unapata hiyo point? Mimi vitu nimeona Europe bani amefanya, mimi nikaanza kulia machozi, tulia na suguu, tulia na 30 minutes. Analia mimi nalia na mwambia tunaona nini zinyo tunaona. Wazungu wamejaa paka huko mliona. Yeah. Wazungu wana celebrate Gospel One Europe. Akikuja hapa Kenya, unapata vijana wadogo wadogo wenye wamehit paka salga, wanaleta madharau. Situlilia ndugu yangu, ndugu yangu. Kweli. Lazima tuheshimu watu wetu. Na hata yeye vile na ukubwa wake Europe, nimemwambia lazima akuja atafute hawa watu. Na mimi nitatembea na yeye. Tufufue gospel kwa sababu gospel ndio itarudisha nidhamu kwa watu wa Kenya. Gospel itafanya watu wa Kenya waache kiburi, waache madharau, wanawake waache kukua na matabia mbaya nyo wako nao kwa sababu gani? Wameshatoka kwa kanisa, wameacha kanisa, wamenajisi kanisa. Wewe tulikuwa na wewe Europe vijana gani wanatoka kanisa? Teenagers. Sasa ukienda kuangalia kanisa iko na watu watatu wanne na wanafanya kanisa ya nini? We need to revive gospel. Tunatafuta Pastor Nganga. Tunatafuta Pastor Muiru. Tunatafuta nani? Ezekiel? Anaitwa Pastor Ezekiel. Tunatafuta Pastor T. Tutafufua gospel whether you like it or not. Labda cha rais uliweza kumtaja kiongozi wa nchi. Yes. His Excellency. Excellency. Yes. Yes. Na pale hivyo, kuna video moja ambayo came across yako kwa kule Europe. And yes. Ulikuwa unasema, ulikuwa unaambia umati wapokee salamu kutoka kwa rais. Yes. Na mkewe. Yes, Mama Rachel Ruto. Yeah, kwenye comment section watu wakasema sasa cha rais una cloud chase na jina. Ah, wewe nikuulize, unaona hawa watu wamesimama hapa wote hawa. Hapa nusu yao kuna maaskari hapa. Umepata hiyo point? Uwezi kujita cha rais kama wewe sio chawa rais. Kazi yangu na jukumu yangu ni mimi kuhakikisha kwamba tumeuza nchi ya Kenya nje na watu wameijua. Tumebeba salamu ya rais, tumepelekea wazungu na vile tuliwapelekea wazungu kama 1000 wanasikia wanasema nimwaletea salamu kutoka kwa rais. Na Mama Rachel Ruto kwa vile kanisa ndo rais anapenda. Wanajua rais wetu ndo God fearing. Si kweli nini Gospel One Europe. So ninaongea na narudia kwa hii mic. Ukiniona pale popote mimi ninasimama kama chawa rais na na represent rais. Kuna kitu swali lingine? Niko na swali. Yeah. Kumaanisha rais alikuwa anajua umeenda Europe tour. Hata sasa hivi leo nimefika hapa. Amejua. Anajua kasipula ameingia chawa ameingia Kenya. Nimezungumza na yeye. Yeye ni mwisho. Waste of time, waste of time. We have so many things to do, Shiko. Tuko na vitu mingi ya kufanya by the way. Sisi sasa hivi nataka unafaa unauliza mlikuwa uko nje mlitumia pesa ngapi logistics. Logistics. So, Shehe, we need logistics to move around. Shehe, yeah? Somba utueleze sasa zile countries zote mlikuwa na pia unajua vitu kikompare size Kenya. Kiangalia ni kitu gani ulijifunza ukiwa? Nilijifunza kitu moja, watu wana discipline huko nje. Mm-hmm. Watu waruki mataki pumbavu, watu wanafuata sheria. Hakuna mtu wako jela kama kuna country ni tulilanda tukapata king. Kwa hiyo country anavuta sigara. Mm-hmm. Nako kwa Trump. Hey. King. President anapita na baiskeli. Tunashangaa Kaleso anataka kuanguka na mrudisha anambia Kaleso ndo dunia. Ndio ya dunia. President wa inchi. Hiyo inchi iko na watu kama ni politician. Kama governor wa Nairobi anaweka pala anasema pesa yangu ni this worth. Ikiongezeka kidogo wanamuuliza imetoka wapi.